Si yaliyo. Si yaliyo nga mutusi wa misimbe ne bangamba. Oba nayi kumwenge. Necho gobe njobe. Gazi gobe. Omanyomu awatu sinatukane mfumu. Eh. Na gobe njobe na kasuke mfumu. Kewape wabanga hivi. Yeah, jidu. Nae, oli atavira hako mchala, atavira hako mbituki yako higa. Chizibu wako kiri zambu haba nukia wali mwema. Kata chikirisa. Petu wala bibi. Kwa ina wantu, kwa ino msajja. Bali wa mwita kari. Kari di ya kube ente. Oluyi. Ente neko. Ente neko kamira. Neto sora kwenye Je suis en train de me faire un peu de temps.